Now, human rights activists and Linda Katiba Bana are calling on President William Ruto to oversee the full implementation of the Constitution. The activists warned the failure to implement the Constitution, particularly the Bill of Rights, would return the country to dark days. Rais ambaye ako pale na alinua katiba juu akaomba Mwenyezi Mungu amsaidie tena arudi pale pale akumbuke Mwenyezi Mungu huyo amsaidie ampe hekima na maarifa ajue jinsi ya kutekeleza katiba nchini Kenya. The devolution should be implemented to the latter so as to empower and give governance and to the community and the people wale wako pale chini. Katiba hii ni kama mazingira. Mazingira bora ukitengeneza itakutengenezea maisha yako mazuri.